So hivi leo tumekuja hapa area Kanjiri. Mahali inaitwa ni area Tumaini. Na kuna maternity ambayo ilikuwa haijafanya kazi muda mrefu sana. Na tumeweza kuweka milioni 11 katika hii facility ili maternity ianze kufanya kazi kutoka siku ya leo. Na tumelete vitu vya kisasa ambazo zitasaidia mama wetu wakipata watoto. Pia kuna vifaa ambazo tunapatia mama akipata mtoto, iwe ni mambo ya mashuka na vitu vya kuosha mtoto na vya chakula. Tumekuwa na huo mpango katika hii county ili wamama wetu wae na mambo ya afya. Pia tume agree kwamba lazima wananchi wameuliza kama tunaweza ku upgrade his facility iwe a full health center, na kwa hivyo nimeweka pesa tutajenga laboratory hapa ili iwe a full health center. Maana hii facility iko mbali sana kutoka mahali Okalao iko, zaidi ya kilomita 20 ama 25. So itasaidia wamama wasiwe na shida kubebwa, na barabara bado hazijakuwa mzuri sana. Mashine ziko hapa zinatengeneza barabara, lakini bado distance ni kubwa sana. Na ndio tukipata pesa pia nitaweka ambulance hapa kabla mwaka kuisha, nitaweka ambulance hapa ili pia wananchi hapa wakipata emergency itakuwa ni rahisi kusaidia mtu ambaye amepata complications katika hii health center. Commitments yetu katika county yetu ni kwamba lazima kila dispensary, tungependa kila dispensary iwe na maternity center. Hii county imesaulika kwa mambo ya afya. Hivi sasa ndio tumeweka bidii sana kusaidia wazazi wetu ambao ni wachanga, ambao wanapata watoto, hata kupata vifaa, vitanda, mashuka, maji safi, maji moto ambao mama anapata. Hiyo bebe care ambao mfuko wa bebe ambao tumetengeneza, imekuwa ni shida hapa kupata hata madawa, lakini hivi sasa hii county imeanza kuamsha mambo ya afya. JM Hospital tunajenga hospitali ya vitanda 500 pale Ijinia, vitanda 300. Hospitali hiyo tayari imeanza kujengwa. Okalao JM imeanza kujengwa. So hii ambayo iko hapa Kanjiri tumesema lazima we upgrade it, kwa sababu ya distance kutoka hapa mpaka Okalao. Hii nataka iwe health center hata kabla ya uchaguzi, isiwe ya kwamba ni siasa tunafanya na maisha ya watu. So commitment yetu imekuwa ni hali ya juu. Hii county ndio inaongoza Kenya mzima kwa mambo ya maternity care, kuona kwamba hakuna mtoto ambao anazaliwa ambaye anafariki. Hii county ndio inaongoza kwa expenditure ya maisha katika Kenya mzima. Na nitoe shukrani kwa madaktari wetu wakiongozwa na Dr. Mungai na timu yake ya health. Leo tuna launch Kanjiri dispensary maternity. Ni hospitali mpya, iko na vitanda mpya na huduma itakuwa mpya. Hapa ile hii ya Kanjiri ward wamekuwa na shida ya mama kujisaidia, sababu inabidi waende jadia defu pali parefu kwa gurika ama waende JM. Kwa hivyo kuna hii maternity imemalizika, iko na vitanda, madaktari wako, dawa ziko, na itakuwa ikihudumia kama watu 3,000, na ni moja wapo za dispensaries 22 ambao zimejengwa mpya, maternities 10 kwenda juu, laboratories 14, 9 zikiwa zimepanuliwa zikakuwa level 4. Pia governor amejenga theaters mpya 8, 2 Daragwa, JM Manunga, Ijinia na kule Babu, na pia Miragini pia anajenga, atakuwa na theaters. Na pia kama tunajua kuna mjengo mzuri wa hostali ya Mashujaa complex kule JM Okarau ya vitanda 500, na pia kuna ingine ya inaendelea kule Ijinia hospital kule Kinagop pia nayo ya vitanda 242 hivi, na hiyo zote zitasaidia kuinua hali ya afya ya Nyandarua. Mwito wangu kwa mama wajawazito ni kuwa uje hostali, uje clinic ile ya kina mama. Tunataka sana sana ukuje mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na hata wakati huu tunasema udee mpaka 8. Ukuje ili upime mzuri mtoto ana vile anakuwa, na ikifika wakati wa kujifungua usiende pale ingine, ujifungulie nyumbani, usiende kaunti ingine. Kama wewe ni hapa Kanjiri, kuja hapa hii maternity. Kila pali Nyandarua sasa kuna maternity mpya iko karibu na wewe, na madaktari ambao wako na ujuzi
wa kuhudumia kina mama.